Hujambo, naitwa Kabaisa na ni ya Mastaz TV. Na pia usisahau subscribe, kulike na comment na ili kwanza kupata habari zetu. Okay, ni kusema kwamba habari nilionayo kwa sasa ni habari ya kuhusiana na wale watu ambao wana simu za smartphone kwa matumizi yao mabaya ya kimtandao. Unaweza kukuta umejichanga kununua simu au unakuta ndugu zako wamekuchangia kununulia simu. Lakini matumizi ya simu ambayo kuna natumia yanaenda ndivyo sivyo na kile ambacho jamii inahitaji kukipata kutoka kwako. Na nimepita kwenye mtandao wa kijamii nikakutana na clip ya video ya vijana. Kuna baadhi ya vijana wametengeneza content ambayo mimi kwangu haijanifurahisha hata kidogo. Na ukumbuke kwamba japokuwa mitandao kweli kwa sasa inalipa na vijana wengi wanajiajiri kupitia mitandao ya kijamii, lakini utumiaji wanaotumia naona ndivyo sivyo. Na ni kutokana na mwana content ambaye anaitwa Feko, hapo nyuma amefunga pingu za maisha, ameoa. Lakini sasa kuna baadhi ya vijana yani kama vile wamemkashifu, yani wametaka kutengeneza kiki kupitia ndoa yake. Lakini jinsi walivyotengeneza hilo tukio ni kitu ambacho sio kizuri sana. Mimi nanukuu kwa kile ambacho walichokizungumzia, lakini nitakuwekea clip ya video yenyewe usikie maneno ambayo walioyaongelea kuhusiana na Feko, kuhusiana na mke wa Feko, kwa matukio ambayo mke wake kama vile amemzushia ambayo aliyoyapitia, ambayo aliyoyafanya. Kuna neno fulani hivi ambao wamelizungumzia kuhusiana na mke wa Feko kwamba kabla hajamuoa, kabla hajaolewa, kuna shule inaitwa Charite, ina maana walimu wote walimpitia yeye. Pia na wenyewe vijana wenyewe washawahi kumpitia, na pia kuna itashe kutoa sana ujauzito, wakazungumzia kwamba yeye ni mshangazi. Lakini clip yenyewe ya video ambayo iliopo, mimi nanukuu kile ambacho walikuwa wanakizungumzia sana kutokana na maneno ambao walikuwa wanayaongelea ili waangalie kama wanaweza katrend sana mtandaoni, lakini wanachokitumia sio kizuri sana. Hebu jaribu kwanza kutazama video hii hapo. Wewe Fekwe, salamu kwako hii. Waoni wana salamu zako. Bwana, sisi hapa kama wanafunzi wa College de la Charité tunakuja kukuambia hivi, cha kwanza wewe jamani mshamba. Cha pili inawezekana uje tuchukulie PC yetu ambayo tulitegemea. Alafu cha tatu bro, hiyo PC ulichukua shapitwa na kila mwalimu hapa. Unavyojua. Kila mwalimu ashichukua hiyo hapo. Mpe taarifa kaka. Natushinda kuelewa. Umefelia wapi mwanangu? Na usaote huo unasema washamba waelewi. Wewe kuangukia kwa demu kama huo. Acha shamba. Hakuna ndio tulikuwa tushakubali blaza. Kuna kauli yako imetrend, tulikuwa tushikubali sana. Sijui nini achana na mwaka 2024 ile tulikuwa tumekubali, lakini bro umeangukia pua. Haiwezekani ndio mchukue mshangazi. College nzima hii ashapitwa. Nishazaa sana, nimezaa sana chooni. Ametupa sana watoto, sana laana huko. Amelaniwa. Usaje kwa mtoto kama nawe. Tunaumia sisi kama tunamfikia. Taki yale watoto. Achana hizo pili. Na unasikia hivyo tupa hilo tupe lifukuze leo. Mungu Feko. Huyo demu sisi wauni tulikuwa tunamuita chaote. Hapa shuleni kwetu tulikuwa tunamuita chaote kwa hamna demu hapo bro. Na Yesu mmeweza kuangalia video, ni kitu gani ambacho unaweza ukawashauri wao vijana? Kwa sababu walichokizungumzia sio kitu kizuri sana kwa jamii. Pia waangalie kitu ambacho unaweza ukakifanya, kinaweza kikawapa kueleweka au kueleweka na jamii hasa ili mambo yao yanafuatiliwa, kuliko kufanya kitu ambacho jamii itawachukulia vibaya. Je, kuhusiana na shule, kuhusiana na mke wa Feko au kuhusiana na Feko, je, wakisema kwamba hii clip ya video au hili swala walipeke kwenye sehemu husika, ni adhabu ipi ambayo ingeweza kuwakuta hao vijana? Huo ndio ushauri wangu ambao naona kwa vijana wa sasa ambao wanashobokea sana mitandao ya kijamii, wanafanya kitu ambacho sio, wafanye kitu ambacho ni kizuri, kitapendwa na watu. Na pia usisahau subscribe, kulike na comment na ili kwanza kupata habari zetu kutoka ndani ya Mastaz.